Nikuli hede tukika kampeni yake baki. Kwali na demu ya Kalemeno na demu ya kule na Rumoro. Ili ya italishia hota wakinya nila ginya omode. Noni ya tele, gotile ele ya ula nadekie. Oneno noe wakia. Netuwa kakoshe ele wani wasiri watre, mulatawi ito Moses Kuria, na negumu elate, dhini wa project ili ikuwa na private public partnership. Shire ofishine doke tine yake, demu yo ya Kalemeno yale ya kuwa zirikari inewege, ni mwe ya zile wakua kiabu. Lewine tuwa shira nake, egu wakokodo koleku, egu wakokodo koleku. Demu yitu ya Kalemeno, mujubele wale woko, adhi kule ya kishoga kiladhi, egetolo Kalemeno ya kiabu, tototo tiroga mieli ya kiabu, Leuto nuwala negeri lu mamlaka, mago togoli ya public-private trust partnership, shia le shia Kenya, ito ya Kalemeno yuke kodo koleko. Na deagoza idha ya abireli ya loeo. Idha ya utia gado ito. Nye juge onanidi kweda kwa liya muno, nono hitie nuga mete haha, gara kumushokeri ya gado. Niole mwe yumeririe, mogetonyi itelera zirikari ya UDA, na nikio damu ilire, maudumanyu ni korora. Dilari haha muda nyoge, o mukimenya wabishi ya senatari maudu maige, dila uga todo ni muaje kire wega. Na nijueka nyagatu nene muamu kanilo. Tuanatua woko dila uga tonyua choro. Netura anyo kato tila anywa. Netura anyo kato tila anywa. Tuanatuke choka tuke keje oli na tode mshiali muwega. Tuke jira wa matiga todo wa shiali tunu mago dhulire. Ona matakowe, tuanatuke jira ntuke dako jere na muda nyawati yuzde kore ya senate. Gemuna mchiyari, dakararagi ya moana, mwoka kujerera. Ile uti sawa. Na huko niko toko wada tutanya newe ira. Izuwa the omudu waka hitira mwena wake, noleo gemuna wake, toga shokia idomoshie. Waziri Moses Kuria, adu wakieni, toge marora wega. Goko, noto honie, Mount Kenya region, ireode, na ilio. These people are very hard working. Achiyari yoro na maikarete haha, aya nehitishia weira. Makuwe doto mae, tuwakulema. Aya matigeka hawa hili yoregi. Na nikio tukuwe da wotoma, halenda gitali William Samoe Ruto, Hasla mwenzetu, netuwa kile tukiri rado ya Hasla Fund, becha ichi iloka doke tine yaku, uchiva ile kereli yogwe kinya December, January, adoya mabili yogwe kira, pesa mfukoni. Zetuko taugile. Hawi zeti sawa, pesa mfukoni. Kwa kwa juge dikweta kwa liya muno, tonijuna utokuthi kienikia mwono oreoge, Nituku hoya ati bleno ya ula. Woko na nyumwe vaga na Hustler Fund. Tuchoke tuwabeli ya agro-processing. Mugia kanyamumu huko. Nigeza legerege. Tutigana tuweke. Ako gira igeshia relief. Wamo icho vio. Buwana kulia nilo na chivu koko na ige muno mena uniformu. Kimera ke uke ige muwako shio gehedi yoto waliho. Na haune tuwa umire. Ado ya matia tuhaya gathayo. Noto odo idhu tulea Kristiano. Tuki ugato tikama walia. Ona koromara atuholire, takedo wa huku wa keleo, drama tigera mwazani. Na nutu wa utaweza taadu wa mwe. Tugweda hau kwele oguo, nigeza dukari. Kwele mara korago tene maare okuo, no maare mwe na oleo gewa mwe zanilo. Na nutu wa mwelele karibu nyumbani, todu mwana mwishiare, tatee ya guo. Na nikiore ugari ya kula heanwa hiliyo. Mwaka kehea doa ituo na letu wa hula katodo. Tugweleo kedo ke mwe, no bala nutu wa ugire bala horoho, bala tiyo cholo. Tulakinja dete chiyadu waliku. Ida utihega. Ideo tia gado ito.